kutembelea kwako anaanza kukuwekea zinaitwangaje rules and regulations kwako nyumbani kwako pale nyumbani anakuwekea rules unashangaa huyu shida yake ni gani oh kidogo kidogo mimi sikulangi mayai sapa na ni kwako ni kwangu na umemkaribisha kama mgeni umemkaribisha atisipendi vile mtoto wako analia na kakona makucha mbaya Yani umekuja kwangu na unanipangia kwangu vile inafaa ikae. Wengine hata unawapea lift kabisa kwa gari yako. Lakini wana sifu zenye zinapita nje. Nakwambia upate Lexus ile 570. Ile kwanza inukangi mafuta ya gari. Inukangi mafuta ya gari kabisa. Unaona vile zako kio kupandisha na kushukisha na sumbua. Na ako kwako. Imagine. Madharau na tabia mbaya ndio hii. Tukue na heshima. Ukisaidiwa kaa ni kama mtu ambaye anasaidiwa. Kabisa. Kwa sababu umeomba lift. Alafu tena huko kwa gari unaanza kuombea wengine lift. Ukisaidiwa nyamaza. Ati si ube stangu tumweke tu pale mbele. Na bro matope nyeko huko. Wewe kuja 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 kuja. Ati si mbali ni hapo ndo unaita watu. Wewe ndo unaita watu. Na wewe umesaidiwa tu. Imagine. Panda hapo nyuma au sijali. Kuwa na heshima ukisaidiwa lift ama ukienda kwa wenyewe cheza chini. Usipige honi. Kitu yenye mtoto anaona wewe watch. Usiseme hapa ati os kulangi kunde. Wewe ndo umeleta. Si ungekuja kama umeshiba. Fala.